sukari iko juu, mafuta taa, mafuta iko juu, mafuta ya kupika na mafuta taa sio. Tutapunguza gharama ya maisha ndani ya siku 100. Serikali yetu ikiingia katika utawala, ndani ya siku 100 tutapunguza gharama ya maisha. Bei ya unga itarudi chini, sawa sawa. Unaona vizuri? Unaona vizuri? Kwa upande mwingine, kwa upande wa ugonjwa, tunaleta baba care. Unasikia? Sema ni baba care. Baba care. Baba care. Baba care. Baba care. Baba care. Baba care itahakikisha ya kwamba Wakenya wote, kwanza tutahakikisha kwamba vituo vya matibabu zimeletwa karibu na pale watu wanaishi. Pili, ndani yake itakuwa iko daktari, iko manases, kuna vifaa vya kutibu watu na dawa iko ndani yake. Sawa sawa.